Wacha nikuulize in short form or long form. Bibi yangu inaingiliana naje na wewe kama malikopo? Umekuja kwa long form, short form. Hii ni long form. Sasa wewe, badala uniite nikusaidie unaita mabudeng kama malipo. Sasa wewe bwe jiangalie, unaweza lift up vitu heavy kani. Sawa, si akusaidie basi ama mchunge gate. Kijana unaona kama wewe uko na nguvu kama mimi. Mimi si kijana wako na tutakosana sana. Si ukaribie uone. Well, you have a problem with your memory. You are forgetting that last week we had to bail you out with a whole 10k. Wewe usitaki kunikoroga na kizungu hata kidogo, ushasikia? Nasika bujubuju na mna gani? Pesa zangu ziko wapi? Kijana mwana, wewe na bujubuju. Mume. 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 Kibuyo anakuchezea. Nimeangalia hizi records zake, hii pesa yote yenye nimeko nikimlipa, in fact ina exceed mshahara yake. The next one month ana work for free. Ati free? Yes. Wewe mama, wewe tangu uingie kwa hii garage kuna maneno mingi sana. Unampatia aje pesa na simu mwezi? Tarehe 15 bado. Wewe ni hiyo pesa unampatia ni mpango wenyu akando? Ah. Na hii si inafanana na ile ya malikopo. Kulea. Ulienda na malikopo wapi? What? Ama alikufunga chips. Kunifunga chips wa aje? Kibuyu, be very careful. Kama ulifungwa chips, unasema tu ukweli jana. Baby, kwani umepack hizi vitu zote, matanga imetokea tena? Wewe, ukicheza hata wenda kuweka hapa ndani. Jume ni chokesha. Please, give me the keys. Ati keys? Keys. Go serious. Unaitaka sai sai? I want the keys. Nikupea keys. Wa. Bubu dani nani kwako? Shida yako ni nini? Wewe umekuwa babangu ama brothangu? Sasa huyu mnaweza enda out naye? Eh. Huyu buda. Eh. Waacha ujinga madam pia wewe unajua. Afadhali yeye kuliko wewe. Sasa wewe unaweza nisaidia na nini? Haya, mimi hujainiona za zile siko job. Mimi ungara. Sasa hii ndio job. Mimi niletee githeri moto, chapati moto, chai moto, kuku moto. Kila kitu moto. Hapa tu si kuku. Abojo sasa imefika kiwango wewe ni nasika mimi masati mbele ya raia. Wewe nitakutoa meno sasa hii kibuyu. Abojo wewe ni na. You want me to give you money? Yeah, pesa kidogo. And you have not even shown your commitment to pay the other cash that I gave you. Ile pesa ingine si ni guarantee and a deal nayo. What do you mean? Who did I give the money? Spana. Then who's supposed to pay for that money? Guarantor. Spana, are you mad? Kwa majina mimi naitwa Arab Che Bye Bye. Arab Che Bye Bye. Abojo. Kibuyu. Oh, kama Jerican tu kibuyu. Si Jerican nini kibuyu ile mbaya. So, are you ready? Ready? I have all my papers. Abaya nilikwambiaje? Ukifika kwangu rudi kuniongelesha kama wale mavijana warika. Kuna sikia mimi ni kama babako. Do you know what? No. I want to change your life. What's wrong with my life? I want to have better wardrobe. Kweli what's wrong with my dressing? I even want to buy you a car. Yes. Have a drink. Na mjangu, hebu nikuulize sasa gari yetu tutapaki wapi hapa? Ona vile kuna kaa. Si tulifuena nimesema vizuri tutahama. Hata kuhama. Tutahama. Tunatoka hii Islam. Wewe unataka kuhama lini? Leo. Anytime. Leo. Anytime soon. Ashiki simu. Osama Doro simu. Gogo simu. Gogo simu. Kibuyu. Radio siwezi nunua. Kwa nini? Wewe mwenyewe ni radio. Ose, hizo rovuada. 2014 ikianza niti. Huyu bibi aende au mimi niende? Wacha kucheka. Akia Mungu, Kibuyu wacha nikwambie. Eh? Huyu Mundres aezi enda, ni wewe utaenda. Spana. Spana hata mimi naweza. Bosi yangu utapigwa na tufeno, unataka kulipuliwa? Utamadwa. Tufeno bosi yangu utaona. Utaoja kidogo uone. Utauliwa na huyu. Wacha. Woi, wacha. Ukimwona wacha bosi yangu. Spana. Gani huko? Usisike na nguvu. Umepigwa na mkucha sasa. Auone. Hey, Claire. Mr. Kibuyu amepata accident. Unajua ni tu Trailer.